Ebwana wananiita Kbd Msafi TZ, Kbd Msafi TZ, mwenye vidole vyake venye touch za maana sana. Kitu cha msingi nikwambie siku ya leo, nataka nikupe story mbili tatu ambazo zitakufanya uji enjoy, ujisikie raha. Watu wangu wa Kenya, Uganda, Malawi, South Africa, Canada, huko Ghana na vitu vingine kama hivyo hapo. Kitu cha msingi nikwambie wewe, usisahau kusubscribe, like, comment, weka maoni yako hapo, itakuwa fresh sana. Bwana, leo nakusimulia story nzuri kabisa ambayo itakusisimua, itakuacha wewe katika hali nzuri. Hii story ilinipata mimi mwenyewe, mkali wao, nitakusimulia, utafurahi. Ilikuwa ni mwaka fulani hivi kama 2000 na kadhaa hivi, nikaamua kutoka nyumbani Tunduma kwenda Kwaso Town kwenda kutafuta maisha Dar es Salaam. Design kama ndugu zangu na marafiki na nini ambao kwa Dar es Salaam, nilikuwa sitaki wajue mimi kwa nataka nitafute maisha yangu kibabe babe, yani ile kimimi mimi. Nikaamua kuanza polepole na nini. Kuanza polepole, kwanza cha moto kilipoanzia ni pale kwenye utalala wapi na umeingia town. Nimeingia town, sina pa kulala, sina nini, na ndo nimeshuka na basi hapo. Pata picha enzi za mabasi hapo, mabasi yanaitwaga Hekima. Hekima ya kutoka Tunduma kuja Dar es Salaam. Nikaja Dar es Salaam, nikaanza maisha pole pole taratibu. Nilianza kulala Kariakoo kwanza barazani. Nimelala Kariakoo na Kariakoo changamoto yake ilikuwa ni kwamba ukiwa chalia hapo lazima kunakuwa na watemi wako wanaokutesa. Wanakutesa, wanakunyanyasa na nini. Ukipata kitu labda nini umefanya mchakato hivi, labda umeokota chochote kitu, lazima wao wakichukue kwanza. Kama kizuri, kama ni kitu chakula, wanakula wao. Kama sio kitu chakula, basi nishakuuza, wanakunyang'anya, wanakwenda kuuza. Ama ukiuza ukiwa na hela nyingi, lazima wakwambie tugawane. Na katika kugawana, kama umepata labda ni buku mbili, wao wanachukua, labda wako watatu, wanachukua buku jelo, wanagana jelo jelo, wanakuachia jelo. Ama wanaweza kachukua kabisa vyote, usipate kitu chochote. Wakati huo mziki mwingine unakuja kwenye wakati wa kula. Wakati wa kula mwanangu asubuhi napiga miogo yangu miwili ya shilingi 50-50 miwili na maji ya shilingi 50. Siku inapita, mchana ni kila siku moja moja, jioni hivyo. Kitu kama hicho, design fulani hivi, kama maisha yakuwa poa sana, lakini ndo nimeamua sasa kufight kama mwanaume kuja kutafuta maisha katika jiji la Dar es Salaam. Kifupi, ilienda enda mpaka miezi kama sita hivi nimelala barazani. Baadaye nikakutana na mwanangu mmoja, mshua wangu mmoja, anaitwa Jonas Kiwia huyo. Basi kakutana naye huyo, akaniambia oh, yatali yangu wewe si kudansi fresh, kama vipi tutafute namna tuanze kudansi kwenye makumbi mbalimbali, tunaenda kudansi mwanangu, tunapewa chochote kitu ili kupata kujikimu mwenyewe. Na fresh mwanangu akawa ananisukasuka katika kupiga mauno na nini vale. Tukaanza kufanya kutafuta kazi sasa. Anza kutafuta kazi, tafuta kazi. Bahati nzuri kukutana na kigogo moja wa bendi fulani kubwa kubwa hapa Tanzania. Siwezi kuitaja ni bendi gani, lakini huyo ni kigogo mkubwa sana huko, akatuchukua. Alivyotuchukua tukawa ni madansa huko kwenye hiyo bendi yake. Hiyo bendi yenyewe inafanya nyimbo za siasa. Tukawa ni madansa hapo mbele, tunacheza na nini. Mimi ndoto yangu ya kwanza mziki ndo ilianzia hapo. Kitu cha kwanza nilikuwa nawaza kuja kuwa mpiga mziki mkubwa sana, kama sio mpiga mziki, mtu wa kuimba, yani mkubwa sana. Ndoto yangu ikaanzia hapo. Sasa kwenye swala la kupiga kinanda sikuwa vizuri, yani nilikuwa nikielekezwa sielewi. Kabidi nianze kujifunza kupiga drums, ngoma. Kaanza kujifunza kupiga ngoma huko kwa kwenye bendi hiyo na nini. Kana naenda pole pole, siku mbili tatu, siku nne tano sita, napiga drums na nini. Alafu kwenye nyimbo kabisa, nyimbo zile kubwa, tukienda mahali tunaperform, napiga drums mpaka mwisho na nini. Hivyo nikawa naenda pole pole. Mshikaji wangu Jonas amedili tu na kucheza, mimi siku nyingine nacheza, siku nyingine napiga kinanda, napiga drums. Miaka inaenda, ikafika 2010 na moja hivi, nikaona sasa wacha nijaribu sasa kinanda tena kwa awamu nyingine. Ile najaribu kufanya kinanda kwa awamu nyingine, bahati nzuri Mungu sio asmani bwana,
nikajaribu na nikaona kabisa huu ndio ulikuwa wakati sahihi, maana siku ile najaribu mwenyewe kwa mikono yangu bila mwalimu, nikaona kabisa kama napiga kitu kinaenda hivi. Nakumbuka ilikuwa ni F kabisa, F flat hiyo. Nikajaribu kupiga hapo, napiga naona mbona kama kitu kinajipa chenyewe. Nikawa naendelea kupambania, ndo safari yangu ya muziki kaanzia hapo. Alafu na vingine kama hivyo, kanaendelea na muziki. Mara nikawa nachukuliwa, napelekwa hivi, nikafanya kazi Dodoma kule kwenye bendi fulani hivi. Nikatoka, nikapelekwaga Kigoma kwenye bendi nyingine. Mshua wangu yule anaendelea kuniunganisha, ambaye alituchukua kigogo fulani hivyo wa kwenye bendi hiyo kubwa yenye naimba nyimbo za siasa wakati huo. Sasa hivi alishafariki yule mzee, Mungu amlaze mahali pema peponi. Nikachukuliwa nikapelekwa Kigoma, nikarudi, nikachukuliwa Bukoba. Kwa hiyo nikawa ni mzee wa masafa, yani sikai situlii, ni mabasi. Mshikaji wangu Jonas yamebaki kudansi, bahati mbaya sasa akaacha sasa swala la nanilia, swala la Jonas akaacha swala la kucheza kule kwenye ile bendi, akawa ametengeneza kundi lake la kudansi tu, wanadansi kwenye manyimbo mbalimbali, bongo flavor, gospel, wanadansi kitu kama hicho. Mimi binafsi nikawa nimedili sana na mziki sana, napenda kinanda kuliko kunywa hata maji. Nikaanza kupiga kinanda, napiga kinanda muda wote, kinanda. Mara nikapelekwa Bukoba, mara nikarudishwa, nikapelekwa Mwanza mara na hivyo. Mara nikawa nakodiwa sasa, nakodiwa kabisa, nakwenda nafanya labda kama watu wana mkutano, wananichukua kwa muda, naenda nafanya nao mazoezi, napiga mkutano wao, kisha nachukua maela yangu naweka mfukoni na nyanyuka. Kitu cha msingi nilikuwa sisahau kabisa kwamba ni nani amenifanya mimi nikawa mwanamuziki. Namkumbuka sana yule mzee yule aliniambia, mwanangu, muziki ni hisia, muziki sio kupiga tu, muziki ni hisia. Mimi nikawa nafanya hivyo, na jaribu kuweka muziki sana ndani yangu kuliko kupiga kwenye vidole. Naweka muziki ndani yangu, nasikiliza nyimbo nyingi, nasikiliza marege, nasikiliza R&B na nyimbo nyingine mbali za nje ya Tanzania. Nimesikiliza sana muziki. Alafu baadaye yule mzee akanirudisha dawa, akaniambia, wewe mwanangu, njoo tufanye harakati nyingine. Kifupi, nimetembea sana kwenye vinchi mbalimbali, nchi za wazungu hizi sio chini ya nchi 16. Nchi za wazungu nimetembea sio chini ya nchi 16. Alafu nchi za Afrika, watu wausi, hata siwezi kukumbuka tena sasa hivi, lakini ni nchi nyingi sana. Kwa hiyo kukua pipa, mimi nishakua sana pipa, design kama nimekua pipa mpaka mwenyewe siwezi kukumbuka tena ni mara ngapi. Pasipoti, maana imechafuka hasa, ni pasipoti yangu imechafuka hasa. Na kitu kama hicho. Kifupi, mziki unabeba sana. Mziki unaweza kukufanya ukabadilika, mziki unaweza kukufanya ukawa vile unavyotamani kuwa. Kwa mfano, mimi nilikuwa natamani kuwa mpiga mziki mkubwa sana, japokuwa sijafikia ile ndoto, yani kuwa mzito vile vinavyotakiwa. Lakini sasa hivi napata sponsors kutoka nje, wengine wako Marekani, wengine wako Canada, wengine wako Vancouver, wako Uingereza huko, na nchi nyingi nimepata masponsor wa kutosha sana. Ukizungumzia kwa Afrika huko, Kenya ndio siseme, yani Nairobi na wana wa kuzidi, Mombasa wana wa kuzidi, ambao wananisupporti, wananipa supporti kubwa sana. Kifupi, mziki wangu mimi umebebo sana kulingana na ile kujishusha. Na ushauri wangu kwa wanamziki ambao mnafanya mziki, mnafanya piano, mnafanya kanisani, kwenye mabendi, si mnafanya wapi, na kitu cha kwanza mziki ni kujishusha, alafu kuwa na adabu katika mziki. Unapokuwa na adabu katika mziki, lazima uwe mtu wa kipekee sana. Na adabu katika mziki ni kumaanisha kwamba unakuwa mtu wa kusikiliza viongozi wako. Kama ni kanisani, unakuwa ni mtu wa kuomba pia. Najua mziki pia unahitaji kuomba, alafu kwa watu wa kanisani lazima uombe sana, kwa sababu moja, unavyopiga kinanda kanisani, shetani unajua apendi. Alafu unavyopiga, uwepo wa Mungu unashuka.
watu wanahudumiwa. Shetani akipata hilo anakupiga kwenye uchumi, kama sio kwenye uchumi anapiga familia yako kwenye uchumi, anakutandika magonjwa au anakupa kitu fulani. Wanamuziki wengi wanapenda sana vyombo, yani watoto wazuri. Eh, anakuwa nakuletea yani watoto. Vile ndo anazidi kujitengenezea namna fulani hivi, mara akutenge kanisani, mara hivi, mara kimetokea hivi. Hivyo. Kwa hiyo unapokuwa mwanamuziki unatakiwa kuwa na utulivu sana. Kifupi unatulia, unakuwa unamuomba Mungu, unapata muda wa kuomba, unafanya mazoezi sana. Unakuwa na muda wa kufanya vitu vingi, unajitafakari ulikotoka, unakoenda. Kama leo hii kitokea umekuwa mtu mzima, ni mtu mzima wa kujitegemea, una nyumbani kwako. Ukitokea imetokea leo hii unatakiwa uoe, una chochote nyumbani. Wanamuziki wengi unajua wana ile kawaida ya kutengenezaga. Mtu anakwenda kwenye bendi, kiongozi wa bendi anamwambia, "Wewe kiongozi wa bendi, nitafutie room ya kuishi na nini?" Anafika hapo anaishi, anapata hela, anakula yote, anafanya nini, maana anajua kesho anapata hela tena. Aya, wengine maproducer, anajua tu kabisa ni producer. Aha. Inakuja kwenye swala la kusave pesa. Kusave pesa, maproducer wengi kusave pesa ni imekaaga kushoto sana. Yaani kusave pesa ni Afrika Kusini. Na huko Tanzania. Sasa ukiwa mwanamuziki jitahidi pia kusevu pesa ili uwe na kitu chochote kile chenye kinaweza kikaonekana na kukujengea wewe heshima. Kwa mfano, producers wengi wanapokwama ni wapi? Unakuta amefanya na msanii ngoma, amepata hata milioni 3, milioni 2, amefanya album, amepata milioni kadhaa. Kwa sababu unajua kesho wasanii watakuja tena, anaweza akaifuja fuja. Unakuta producers wengi hawana hata nyumbani kwao. Wengi wanaishi nyumba za kupanga, wanashindana kubadili magari tu makali. Wakati huo gari hamna, baba mwenye gari. Kuna baba mwenye nyumba na kadhalika, baba mwenye watoto wake, mwenye familia nzuri. Wanamuziki wana kasumba pia ya kutokuoa, japokuwa mimi mwenyewe sijaoa, lakini wana kasumba kutokuoa. Kutokuoa kwa wanamuziki wengi kunachangiwa na kwamba unapata mtu, chombo zimejipanga nyingi, zinamkubali na vitu kama hivyo. Chombo zinakukubali, ukitaka kutandika unatandika na nini. Hiyo sio poa. Mwanamuziki kitu cha kwanza pia ni kujiheshimu na kutulia. Unatulia kama una mke, sawa. Kama una mke unatulia basi mpaka ule wakati Mungu ataruhusu kuoa, basi uwe na mke, uwe na nini, kila kitu kikae sawa. Jambo la msingi zaidi. Mwisho, niambie tu katika mziki wangu mimi, kuna mambo mengi sana nimefanikiwa, japokuwa siwezi nikaweka mtandaoni. Nikiweka mtandaoni mwanangu atasema, jamaa anajikuta sana. Kifupi nimefanikiwa vitu vingi kwenye mziki wangu. Mziki wangu umenifanikisha, umenibeba kwa kiwango kikubwa sana. Mpaka sasa hivi na uweza nikasema ni mziki wangu unabeba asilimia nyingi sana kutoka kwangu. Yani za kwangu mimi unabeba asilimia nyingi kuliko kitu chochote, kuliko hata biashara zangu. Niwatakia wakati mwema, niwatakia wakati mzuri. Namba zangu za kunipigia mimi ni 0763-488-266, ama unaweza kunipigia kwa namba ya 0683-177-188, ama official namba nyingine ambayo ni ofisini 0683-77-9999. Hiyo ndo namba yangu ya ofisini. Unanipigia ofisini, tunaongea na wewe na kushauri mambo mawili matatu, tunabadilishana idea, inakuwa kitu kizuri sana. Kitu cha msingi, subscribe, like, comment, weka maoni yako hapo, itakuwa fresh zaidi. Kwa maswali mbalimbali yanayotrend mtaani kwenye mitandao mbalimbali, Kbd Msafi TZ ni nambari moja kabisa kwa ajili yako. Kuna habari mbalimbali kutoka hapa Kbd Msafi TZ za mastaa mbalimbali wanaofanya vizuri, ni nani kufanya nini na wakati gani. Kitu cha msingi, subscribe, endelea kuishi na sisi kama vipi ama nene.